so. Keep on the beat. When I need to king here. Bwana ile jeshi kutokana na jinsi gani jinsi changamoto ninazopitia watu kitani wangeamua kuniita jeshi kwa sababu napenda sana kupambana. Ila kuna msanii ambaye tayari ni jeshi na jina ambalo lilikuwa maarufu sana. Ni kweli. Natambua hilo kwamba kuna mtu ambaye anaitwa jeshi. Kila tambua kwamba kwa kila mmoja ana serikali yake. Inawezekana ujeshi wake na ujeshi wangu ukawa tofauti kidogo kwa sababu kutokana na jinsi kila mmoja alivyoasi. Kwa hiyo anaitwa jeshi kwa sababu ya namna alivyoasi. Na yeye anaitwa jeshi kutokana na yeye jinsi alivyoasi. Hii najua sio ngoma yako ya kwanza kutoa. Yeah. Kuna ngoma nyingine nyingi tu zimepita hapa awali. Yeah. Kwani hizo zisingeziita jeshi? Ni kweli, ila kutokana na jinsi haswa zile ambazo nilizopitia. Inawezekana zile mwanzo, ina maana katika idea yangu, ina maana hili swala la jeshi halikuwepo. Ila kutokana kuna changamoto fulani ambazo zilizokuwepo ambazo inawezekana nje ya panzia, ina maana nilikuelezea. Yuzo Boy, msanii kutoka Tunduru. Jina la Yuzo, jina la kisanii au ni jina ambalo pia unalitumia? Hili ni jina langu la sanaa. Okay. Yeah. Lakini jina ambalo si la kisanii, jina gani? Jina langu naitwa Yusuf Membe. Okay, Yusuf Membe. Yeah. Ila kama kutumia Yuzo Boy. Yuzo Boy. Harakati za mziki ulianza lini? Maana mimi harakati za mziki nimeanza toka nikiwa mdogo sana. Toka niko nyumbani. Toka kwa nyumbani. Yeah, nitoka yani niko nyumbani nikiwa mdogo. Baba alianza Tunduru au? Yeah, nilianza Tunduru kwa sababu baba alikuwa ananikataza mdogo nasoma. Okay. Ila mimi nakumbuka. Ilikuwa ni mwaka naanza shule. Ila mwanzo najielewa yani toka nianze kufanya muziki ilikuwa ni 2006. Unajua kujifunza nini kwenye muziki wa Bongo Flava na mpaka sasa hivi hujatoka? Ndio huenda hii ngoma yako jeshi inakuta pazuri. Ni kweli, yani toka muda huo mpaka sasa hivi vitu ambavyo nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu mwanzo kabla ya Diamond kutoka kulikuwepo na muziki tunafanya ulikuwepo kama starehe na ndio maana management ilikuwa wazi. Ila kwa sasa hivi licho Diamond hajaanza hata muziki wote alikoshaanza. Ya sijajua yeye aso zake kabla yeye hajatoka, sawa? Inawezekana yeye kaanza kabla ya mimi, sawa? Kutokana na umri wake na mimi umri wangu, sawa? Ila inawezekana, ina maana yeye toka aanze kutoka, sawa? Ndio muziki ulivyoanza kubadilika kwamba muziki wetu ambao tunaofanya ni uwe wa biashara. Sawa? Sasa kutokana na vitu kama hivyo, ina maana sisi kama mimi mpaka sasa hivi kitu ambacho nilichokitambua kwenye muziki na hasa ambazo nilizopitia kwamba naamini kwamba huku ninakoelekea ni kuzuri. Nasema nawaambia wapenzi wasikilizaji na mashabiki wa Yuzo Boy kwamba wafahamu kwamba nakuja vivingine sana kwa sababu kidogo kuna mambo fulani ya maisha yalikuwa mimi nimeenda tofauti kidogo. Ukiingia Instagram natumia hivyo hivyo Yuzo King yao. Kwa hiyo ina maana ukiweka Yuzo ukiacha nafasi unapata pale nani. Na unahitaji kwenye WhatsApp na wanapataje ngoma? Kwenye WhatsApp nitawatajia namba yangu ya simu ambaye ni 0707 16 82 92 97 92. Kwa mtu yoyote ambaye anapenda music, mimi naomba sana support zao waweze kunisupport kwa sababu bado sijawa chini ya management yoyote, sawa? Ina maana wao ndo wanaweza kunifikisha mimi pale ambapo ninapohitaji kwa support zao nyingi. Sio kunisupport kwa hela, hata kwa mawazo pia unaweza kunisupport, alafu nikaweza kujua njia gani nipite kwa sababu bado ni underground, sijajua wapi nianze kupita, nitakanyaga wapi. Chozi zangu zote nilizozipanga zimeishia njiani. Niondoka na hasira na kashfa, ujawaga majilani.